Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema kuwa serikali imejipanga kukipandisha hadhi kituo cha afya cha Bukoli ili kiweze kutoa huduma za afya za juu zaidi ikiwemo huduma za upasuaji. Hatua hiyo inalenga kuwasogezea wananchi huduma muhimu za afya karibu na makazi yao, hususan wakazi wa kata ya Bukoli na maeneo ya jirani. Shigela alitoa kauli hiyo wakati wa ziara yake katika kata ya Bukoli, wilaya ya Geita, ambako alikagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho ambacho kwa sasa kimekamilika kwa 98%. Aidha, Shigela aliwahimiza wananchi kujiunga na bima ya afya iliyoboreshwa kwa kuwa ni ya gharama nafuu na itawapunguzia mzigo wa kugharimia huduma za afya katika vituo mbalimbali nchini. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph. Tunahitaji kuendelea kuboresha kituo chetu, na miaka michache ijayo tutapandisha hadhi ifike hata kwa hospitali yenye hadhi ya wilaya. Ni watu wanapopata changamoto za kiafya, aidha zitokanazo na barabara kujengwa kwa kiwango kizuri, kwa hiyo wananchi waamue, anakwenda mjini, anakuja Bukoli, anakwenda Katoro, pale kuna hospitali yenye hadhi ya wilaya, akitaka aende upande wa Shinyanga kwa sababu kuna upande wa Kahama, na mpaka anakwenda upande wa Msalala. Kwa hiyo nataka niwahakikisheni, serikali hii ni serikali ya watu. Tunaye rais anapenda wananchi wake, na kila mara anapowaza anawaza nifanye nini, nihangaike, ni wahangaikie wa Tanzania. Kwa sasa ujenzi upo katika hatua ya mwisho za ukamilishaji, hasa kufunga top za milango, kuweka vigae, kufunga mfumo wa maji, kufunga mfumo wa umeme, kuweka epox na kupaka rangi. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa jumla ya fedha iliyotumika ni milioni 337,990 na 60 na senti 55 zimetumika, ambapo manunuzi ya vifaa vya ujenzi ni kiasi cha shilingi milioni 297,415 na 60 na senti 445, na kiasi cha fedha kiasi cha shilingi milioni 40,575 zimetumika kwa ajili ya malipo ya fundi. Hivyo fedha iliyobaki kwenye akaunti ni kiasi cha shilingi milioni 62,939 na senti 45 ambazo zinaendelea kutumika katika ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama haitoshi, tunayo zahanati Ntono, nyumba ya mtumishi imekamilika, tunasubiri tu tutengewe watumishi ili ianze kazi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunayo maabara ya kisasa kwenye sekondari yetu, ni ndani ya hizo bilioni 7 ndani ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama haitoshi, tunayo madarasa ambayo Dr. Samia alituletea fedha zaidi ya milioni 160, akatuletea tena milioni 100, tukajenga sekondari mpya Ntono. Gani afike. Leo unaweza kuwa na uwezo, ukawa na fedha, ukawa huja ugua huna shida. Lakini baada ya pesa zinapoisha unashangaa kuna pressure, kuna kisukari, kuna hiki, kuna mafua, kuna kichwa, kuna tumbo, kuna miguu kuwaka. Sasa ndio maana serikali inahamasisha tujiunge kwenye bima za afya. Na nchi yetu ina njia mbili za bima ya afya. Njia ya kwanza ni bima ya afya iliyoboreshwa ya CIF, ni C. Bima ya afya iliyoboreshwa ya jamii inaitwaje? ICHF. Kwa hiyo bima ya afya iliyoboreshwa ni bima ya jamii. Yenyewe ukilipa 30,000 ukapewa kadi wewe na mwenza wako. Kama ni mwanamume uliyelipa, anapewa na mke wako na wategemezi 4, hizo watoto wako au ndugu ambao wako chini ya miaka 18. Sasa ndio maana tuhamasisha, kwa sababu formula ya magonjwa huwezi kujua lini utapata shida ya kiafya. Na ukienda nayo ile ukatoa bima, lazima kuandikishe bure, uende kufanya vipimo bure, uende kufanya matibabu na dawa zipatikane, kwa sababu ulishakwisha kulipia.